Jawabu la siku ambayo Wakenya wanatarajiwa kupokea kadi za huduma namba limewekwa wazi hii leo baada ya kuzinduliwa kwa shughuli ya Wakenya waliojisajili kupokea kadi zao rasmi. Shughuli iliongozwa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na gavana wa Kiambu James Nyoro inanuiwa kumaliza ufisadi katika afisi za umma na pia kupunguza masaa yanayotumika kutoa huduma kwa kila mmoja. Tuko na shida kwa maofisi ya serikali kwingine. Naenda pale, unaambiwa story ingine hapo file imepotea. There is an enemy called the file that we are trying to remove from public service. The file imepotea. Tinunulia, enda uone wazee wakati wa lunch, ona hawa wazee hivi ili file ipatikane. Sasa hakuna wakati wa kuona mtu mwingine yeyote. Huo wakati umekwisha na hii. Iwapo ulijisajili mwaka uliopita, basi unatarajiwa kupokea arafa fupi kutoka kwa kituo ambacho ulijisajilia, ambayo itakuelezea wakati ambao utaenda kuchukua kadi yako. Makataa ya siku 30 yanawasilishwa kuanzia siku ya kupokea arafa hiyo, na iwapo siku hizo 30 zitakwisha bila kuchukua kadi yako, basi kadi yako itarejeshwa katika afisi kuu za huduma hapa jijini Nairobi. Sasa kuanzia leo, tutatumia wiki mbili ama tatu hivi kuanza kuorganize hizi cards tuzitume sasa kwa counties. Mahali ulichukulia card tutume, wewe ni card yako ulichukulia Kiambu, tutume card za Kiambu hapa, tutume card za Kirinyaga, tutume card za Murang'a, tutume card za Nyeri, tutume card za Machakos huko namna hiyo. Kwa wale ambao hawakuweza kujisajili mwaka uliopita, basi serikali itaendesha shughuli ya usajili kwa mara ya pili mwezi wa Aprili mwaka ujao, huku zaidi ya Wakenya milioni 10 ambao hawajasajiliwa wakitarajiwa kujisajili ili kuweza kupokea huduma za serikali baada ya mwezi Disemba mwaka ujao. Aidha, baada ya siku ya 12 Disemba mwaka 2021, kila mmoja anatarajiwa kumiliki nambari ya huduma ambayo utalazimika kupeana kila unapotaka kupokea huduma za umma. Use a machine reader that reads the microchip, the picture comes on, and if someone doubts it, they use your fingerprint to be sure that you are the one who's getting the service. So it will be impossible for somebody to try and steal your property or steal your information or mistreat you on that basis. Mahakama ilitoa mwelekeo kuwa mradi huu wa huduma namba ni halali ikizingatiwa kuwa kuliwemo na kura ya maoni kutoka kwa Wakenya kabla ya serikali kuanzisha shughuli hiyo. Huku uzinduzi wa huduma namba uking'oa nanga leo, Wakenya sasa wana kila sababu la kutabasamu, kwani watapata huduma kwa urahisi na ufasaha. Jiji na Magundu, K24, kutoka kaunti ya Kiambu.